mtu mwenye mimi napendaka. Penda tu wote. Napenda sana mjomba wangu. Napenda mzazi wangu. Napenda mama, baba. Eh, shida kidogo tunasaidiana sisi kwa sisi. Wanapendana kabisa. Nisipendake hapa ni mawasiwasi. Ye mavita mavita. Na kwenye tunaweza kulala. Hapa tuko tunala mubaya. Lakini tu ile shida. Na mavita sasa inaingia kwa mwingine, antuka kila mtu anakuwa DC. It was devastating to see how they had lost everything. Houses being burned, bodies on the road. Still, that touches me. Mamba yangu asha kufa. Baba yangu asha kufa. Mtoto wangu asha kufa. Wakati tulikuwa kunyumba, vita ikafika, mwanamke akafariki, ananiachia watoto wine. Mdogo yangu alikufa. Wakunifata kumgongo. Baba kakufa. Bengi, bengi sana, bengi. Kwa kila siku, 94 tuko muvita. Hivi nilikuwa na vijana 8 wakawaua na bwana yangu. Kuhusu maisha ya kesho, ningelitamani kwanza niwe na nyumba. Kusudi nipangilie vingine juu ya maisha ya kesho. Napendaka tuku. Penda tuku. Napenda tuku. Cheza kabumu.